na creatives wa nchi hii. It is attached to any gadget at the port of entry ama manufacturing point ambayo iko na memory na inaweza record muziki. Na ni moja wapo ya njia bunifu ambazo tunatumia kuhakikisha kwamba wasanii wa nchi hii wametambulika. Tubadilishe mbinu za kuokota revenue. Tutafute mbinu ambazo zinaengemea teknolojia. Ndio wanamuziki wawe na pesa mingi, kwa maana some of the richest people in the world are musicians. Muziki uko na pesa, talanta iko na pesa. Lakini tumekuwa hatuna framework mzuri ya kuwasaidia. We are estimating that it will raise about 6 billion per year minimum. So it's a turnaround vision. Na hiyo ndio furaha yangu kama kiongozi.